coming up with Prophetic Embassy Church of All Nations. Jamada. Oh, mtu nimempata hapa nje. Sasa tukaongea na yeye sasa. Mtu aina gani huyu? Simama hapo mada. Kaja watu. Kuna mtu anamjua huyu? Songea upande huu, songea upande huu, songea upande huu, songea upande huu. Kuna mtu anamjua mara? Haleluya. Asa huu mtu amjui, si ndio? So keti chini tu. Keti chini. Wale waone kule nyuma utaona tu. Tulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asa mtu huyu tamsaidia baada ibada ikiendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno uketie ile kiti kwa pale. Tamsaidia tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise be to the name of the Lord. Amen. Injili ya siku ya leo. Deliverance from evil comments. Ukombozi kutokana magwanda ya kishetani ambayo huvalishwa watu. Tafsiri twende ni mrefu. Hata umesahau. Andika tu na kizungu alafu mtoto wako atakutafsiria jioni. Ukombozi kutokana na magwanda ya kishetani ambao watu wanavalishwa. Ni sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende kwa neno la Bwana sasa. Twende kitabu cha Zekaria 3 verse 1. Kitu cha kwanza, hivi unavyoona watu leo hapa tunapoendelea injili ya Bwana, sivi watu wengi wako katika ulimwengu wa kiroho. Na wakati Bwana alipatia injili hii, nilijua kuna mtu ambaye Mungu anataka kumkomboa kwa ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo watu wanavalishwa kwa ulimwengu wa kiroho, aidha wao wanatumikia Mungu ama wanafanya kazi aina gani. Na zile vitu huleta shida sana kwa wao kuweza kuinuka ama kuingia kwa kiwango kingine. Kwa hivyo tunapo injili inapoendelea, najua kuna watu ambao Mungu ataenda akiwakomboa, na kuna fungu la watu hapa Mungu amewapangia siku ya leo. Alituma neno lake kuponya na kuokoa kabla ya uharibifu. Na siku ya leo atafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Twende Zekaria 1 all the way to verse 5. Zekaria 3, 1, all the way to 5. Zekaria 3, 1. Aha. Kisha akanyenyesha Yoshua. Yani, katika ulimwengu wa kiroho, Bwana akamwonyesha Yoshua. Kuhani mkuu. Kuhani mkuu wa Bwana. Amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Nataka muangalie hapa jambo hili. Because it is a preview. Can I get you? Can I get you?
And I get somebody else who is an angel of God here. Nipate bwana mmoja wako hapa, kucha. Now, the Bible inasema ya kwamba akamuona. Kisha akanionyesha Yoshua. Kisha akanionyesha Yoshua. Kuhani mkuu. Kuhani mkuu. Amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Oh, this is Joshua. Lakini amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Na shetani amesimama mkono wake wa kuume. Tupate shetani hapa. Ili kushindana naye. Tupate shetani hapa, eh. Ako hapi shetani, eh. Jitokeze wewe shetani. Muite yule rafiki anaenda kusaidia kama shetani. Muite wewe, ita rafiki yako. Abala. Sitaki mwanamke, nataka bwana. Nimejua tu ni ataitwa. Nimejua ni rafiki yako atamuita tu. Aha. Sasa hivi ni mambo yalivyo kwa ulimwengu wa kiroho. Tena akamwona, sasa tuna shetani, tuna Joshua na tuna malaika wa Mungu. Na hivi ndivyo tulivyo kanisani leo. Hivi ndivyo tulivyo kanisani leo. Hiyo ndio ulimwengu wa Kristo wote wako. Ya kwamba kuna malaika wa Mungu ambaye anawakilisha ufalme wa Mungu. Kuna wewe ambaye umeitwa na Mungu na kuna huyu mtu ambaye ni shetani yuko hapa. Akaona kwa ulimwengu wa kiroho. Aha. Mstari wa pili. Aha. Bwana akamwambia shetani. Bwana akamwambia shetani. Bwana na akukemee ewe shetani. Bwana na akukemee ewe shetani. Naam. Naam. Bwana aliyechagua Yerusalemu. Bwana aliyechagua Yerusalemu. Na akukemee. Na akukemee wewe. Je. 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 Hiki si kinga kilichotolewa motoni? Hiki sio kinga kilichotolewa motoni? Mstari wa tatu. Aha. Basi. Basi. Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Yoshua yule mtumishi wa Bwana alikuwa sasa hii ni pingu katika ufalme wa bingu. Amefika bingu lakini amevaa nguo chafu sana mtumishi wa Bwana. Aha. Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Na alikuwa akisimama mbele ya malaika. Mstari wa 4. Aha. Naye huyo akajibu. Naye huyo akajibu. Akawaambia wale waliosimama mbele yake. Akawaambia wale waliosimama mbele yake. Akisema. Akisema. Mtoeni nguo hizi zenye uchafu. Mtoeni nguo hizi zilizo chafu. Kisha akamwambia yeye. Na kisha akamwambia yeye. Tazama. Tazama. Nimekuondolea uovu wako. Nimekuondolea uovu wako. Nami nitakuvika mavazi ya thamani mimi. Nitakuvika mavazi mapya ya thamani. Mstari wa tano. Aha. Nikasema. Nikasema. Na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Na wambarishe kilemba kisafi kichwani mwake. Basi. Basi. Wakampiga kilemba kizuri kichwani pake. Wakambarisha kilemba kizuri kichwani mwake. Wakamvika mavazi. Wakamvika mavazi. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Naye malaika wa Bwana akakaribia. Sasa angalia juu hapa uelewe chenye ninasema. Sasa tutabidi tumebadilisha siku ya leo. Wewe nenda uketi. Kwanza mkuja. Tukutumia hata kama tunakusaidia. Hivi ndivyo ilivyo. Huyu ni Joshua. Sasa kila mmoja angalie juu, alafu msomaji usome kuanzia sasa 3:1. Kila mmoja angalia hapa. Basi, basi. Joshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Huyu ni Joshua. Alikuwa amevaa nguo chafu sana. Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Watu wamesimama mbele ya malaika. Mstari wa 4. Aha. Naye lakini malaika hamkaribii. Amesimama mbele. The presence of God cannot reach Joshua. Aha. Naye huyo akajibu. Naye huyo akajibu. Akawaambia wale waliosimama mbele yake. Akawaambia waliosimama mbele yake. Akisema. Akisema. Mtoeni nguo hizi. Mtoeni nguo hizi ambazo amevaa. Kisha akamwambia yeye. Kisha akamwambia yeye. Tazama. Tazama. Nimekuondolea uovu wako. Nimekuondolea uovu wako Joshua. Nami nitakuvika mavazi ya thamani mimi. Na nitakuvika mavazi mapya ya thamani. Mstari wa tano. Aha. Nikasema. Nikasema. Na wampige kilemba kizuri kichwani. Na wamvalishe kilemba kizuri kichwani mwake. Basi. Aha. Wakampiga kilemba kizuri kichwani pake. Aha. Wakamvika mavazi. Aha. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Naye malaika wa Bwana akamkaribia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka sana muangalie mahali hapa. Toma ile vazi inasema na wamtoe. Vazi what? Soma.
Naye akajibu. Naye akajibu. Akawaambia wale waliosimama mbele yake. Akawaambia wale waliosimama mbele yake. Akisema. Akisema. Vueni nguo hizi zenye uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamevalishwa nguo ndani ya maisha yao. Wanapovalishwa hizi nguo mpaka zitolewe. Hizi maleso mpaka zitolewe kwa ibada ya leo. Na hizi maleso wakati zinatolewa, mtu huyu anaanza kuonekana ni mtu aina gani. Sijui kama kuna mtu anaelewa injili ya Bwana. Sijui kama kuna mtu anaelewa injili ya Bwana. Ninakuombea siku ya leo, kama kuna nguo unavalishwa mahali pote unaenda, watu hawakujui, watu wataki kuwa pamoja na wewe, watu wanakuogopa, watu wanakuacha, malaika wa Bwana haja kukaribia. Baada ya ibada ya siku ya leo, zinaondolewa kwa jina la Yesu, zinaondolewa kwa jina la Yesu. Nimekuja kutangaza kuanzia leo, umevalishwa kwa ndoa yako, umevalishwa kwa maisha yako, umevalishwa kwa usichana wako, umevalishwa kwa ujana wako. Kumekuwa na roho ya rejection. Watu wanakuogopa, wanakuona kama alishabao. Natangaza kuanzia leo, roho wa Bwana anaondoa hizo nguo. Malaika wa Bwana alikuwa amevalishwa, Joshua alikuwa amevalishwa magwanda. Ninaombea mtu siku ya leo, chochote ambacho alivalishwa kikaondolewa siku ya leo. Mtumishi wa Bwana alifanya kazi mingi, Joshua akatumikia watu wa Mungu, akawapeleka hadi nchi ya ahadi. Shetani akamvalisha manguo ili malaika wa Bwana asimkaribie, lakini zilipoondolewa moja baada ya nyingine, inachomeka moja baada ya nyingine. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Inachomeka moja baada ya nyingine, inachomeka moja baada ya nyingine, inachomeka moja baada ya nyingine, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu awabariki sana. Unaweza keti chini. Huyu ni mmoja wetu anaitwa Makena. Lakini hakuna mtu angemjua. Maanake kuna vitu watu wanavalishwa kwa ulimwengu wa kiroho. Lakini baada ibada ya siku ya leo, zinaanguka moja baada ya nyingine. Zinaanguka moja baada ya nyingine. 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 Let's go to the one o'clock. First of Samuel 13:28. Let's hear the word of God. First of Samuel 13:28. Now second of Samuel 13:19. Second Samuel 13. The first garment ambao watu wanavalishwa is a garment of shame. Hallelujah. Hallelujah. Wanavalishwa magwanda ya aibu. Kila sehemu akienda ni aibu inawaandama. Baada ya leo hiyo aibu inaondoka kwa jina la Yesu. Aha, soma. 2 Samuel 13 verse 19 inasema. Aha. Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake. Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake. Akairarua hiyo kanzu ndefu yake aliyoivaa. Akairarua kanzu ndefu aliyokuwa nayo. Akaweka mkononi kichwani akaenda zake huku akilia kwa sauti. Ninakuombea kuanzia siku ya leo. Hiyo kanzu ambayo umevalishwa ya kilio, tunairarua kuanzia siku ya leo. Tunairarua kuanzia siku ya leo. Mahali pote ukienda ni aibu, inaondolewa leo kwa jina la Yesu Kristo.